Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Mimi ni mtume Gatungo Sebineza Rodrick toka Rwanda, Kigali. Natamani tusome neno la Mungu pamoja katika Zaburi sura ya 133. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hemoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, maana uzima hata milele. Amen. Ndugu zangu, nataka tuchangie neno la Mungu kuhusu umoja na ushirika wa watu wa Mungu ama watumishi wa Mungu. Moja wapo wa kipengele cha wito wa watumishi ama wa kanisa ni kuwa mtu mmoja. Tukisoma maandiko yanaeleza ya kwamba kati ya Wayahudi na mataifa mengine kulikuwa uadui, na huo uadui ulijengwa na sheria ambayo imefanya Wayahudi kuwa tofauti. Kabla Yesu kuja, kulikuwa matengano kati ya Wayahudi na mataifa. Sio tu kulikuwa utengano kati ya watu wote, hata na mataifa wenyewe. Kulikuwa matengano kati ya mke na mume, mmoja alikuwa anafinyiliwa. Kulikuwa matengano kati ya mtumishi na ambaye anamwajiri. Lakini wakati Yesu amekuja kwa msalaba wake, amevunja uadui kati ya watu na kuweka usalama, alafu akaleta umoja. Akamuumba mtu mmoja kupitia msalaba, kupitia Injili. Kwa sasa Wakristo wote ni mtu mmoja mbele ya Mungu kupitia msalaba. Msalaba wa Yesu umekuja kutoa uadui, umekuja kutoa matengano, umekuja kutufanya mtu mmoja. Na wakati Yesu alimaliza huduma yake hapa duniani, wakati aliwaombea wanafunzi wake, alisema, Baba ukawafanye mtu mmoja kama vile mimi ni mtu mmoja na wewe. Mungu ni moja, imani ni moja, kanisa ni moja, alafu Roho ni moja, Bwana ni moja, ubatizo ni moja. Niseme nini? Biblia inaeleza ya kwamba kuna vitu saba ambavyo vinatuunganisha kiroho: imani moja, kanisa moja, Bwana moja, ubatizo mmoja, tumaini moja, Mungu moja, Roho moja. Tujue ya kwamba hivyo vitu saba ndivyo vinatuunganisha kiroho. Na Biblia inasema tujitahidi kushikamana katika umoja kupitia amani. Alafu sana sana watumishi wa Mungu kwa sasa hivi wanachochea matengano. Hawezi ukainuliwa, hawezi ukakuwa promoted, hawezi ukainuliwa na ukabarikiwa ukiwa kuwa peke yako. Inabidi tukue pamoja, tujiunge pamoja, kwa sababu ni kitu
Mungu ametuita ili tuwe taifa lake moja. Mahali unahudumu, mahali unafanyia kazi ya Mungu, mahali unahubiri, mahali umeanzia kanisa, na makanisa mengi unayo, Mungu asifiwe. Lakini hiyo makanisa, jua ya kwamba ni moja wapo ya kanisa moja la Yesu Kristo. Yesu hakuokoa makanisa mawili, Yesu hakuokoa makanisa matatu, ijapokuwa kuna majina hii ni kwa ajili ya uongozi, ya administration, lakini haimaanishi ya kwamba wewe mwenyewe una vision yako ama na kitu chako kingine ambacho Mungu hajakusudia. Ujue ya kwamba Mungu amekuita kwa ajili ya umoja. Haleluya. Amen. Alafu tumesoma neno la Mungu hapa. Neno la Mungu linasema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Kama kuna kitu kinapendeza ni wakati ndugu wanakaa kwa umoja, wanakaa pamoja kwa umoja. Hakuna kitu kizuri kama kuona watumishi wa Mungu wa mkoa moja, wa inchi moja, wanafanya kazi wakiwa na lengo moja. Tayari tukiwa na umoja ni ushindi. Tukiungana mkono, tukisaidiana, tukiinuana bila kutetana, tayari ni ushindi. Kushindwa kwa kwanza ni watumishi wa Mungu kujitenga, ni watumishi wa Mungu kutetana, ni watumishi wa Mungu kubaguana, ni watumishi wa Mungu kusalitiana. Hiyo ni kushindwa. Hata ukiwa na mafuta, hata ukifanya miujiza, hata ukiwa na lengo gani, na kuambia hauwezi kufaulu peke yako, hauwezi kufika mbali. Unahitaji wengine, unahitaji watumishi wengine, unahitaji mkono wa wengine, unahitaji. Inapendeza. Nawaambia ya kwamba nitasema vitu kama tatu hapo. Ya kwanza ni vizuri, ni vema, inapendeza watu wakikaa pamoja kwa umoja. Inapendeza. Inapendeza mbele ya macho ya watu, inapendeza mbele ya macho ya Mungu, inapendeza ulimwengu. Na ulimwengu wanaogopa, dunia inaogopa, shetani anaogopa. Kama kuna silaha kanisa la kwanza imetumia ni upendo na umoja. Hiyo ni silaha ya kuhubiri kuliko vitu vingine. Wakati mnakuwa na upendo na umoja, ulimwengu inasema kweli hawa ni watu wa Mungu. Inabidi na sisi tujiunge katika hii umoja. Lakini kukua mafarakano, kukua